Wewe kama uko kwenye wadhifa fulani hadi useme ndio. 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 Sasa mtu wa ndio hatujaumbwa kusema ndio. Penye ndio tuseme ndio. Penye hapana tuseme hapana. Hizo ndio za nini? Ndio maana hata tufanye tuko katika uchaguzi mwaka huu. Katika uchaguzi nachagua mbunge wako anaweza kusema huko bungeni ndio mpaka mwisho. Ndugu mtume akasema ndio. Lazima tuangalie ulimwengu tunaupeleka wapi. Kwa ajili ya kujihami tunajihami. Na katika kujihami tunatesa watu. Na ndio maana leo hii katika hata siasa zetu za Tanzania hapa utasikia anasema kwamba siasa na dini. Hivyo watu tunaweza kuhubiri injili ya watu ambao wanakufa njaa, watu ambao wananyanyaswa, watu wanaopigwa makofi. Sasa Mungu anawapenda, ndio kazi yako wewe. Hiyo injili gani unayohubiri? Na katika mafundisho jamii ya mama kanisa hatuwezi kuhubiri injili pale ambapo haki haitendeki. Tutahubiri habari njema ambapo haki inatendeka. Basi tutaulizwa na Mungu, wewe kukemea hapa ukuwa na sauti ya kinabii. Watu waliteseka, wewe umekaa kimya. Hauwezi kaona kama enzi zile wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Watu wamejitokeza, tunaua Wayahudi wote. Wanasema Mungu anawapenda. Baada ya kukemea watu wanaua Wayahudi, wamefanya nini? Na waliuawa Wayahudi wote. Hawakaa kimya nini? Sasa sauti yako ni nini? Kama nabii. Kwa kupeleka katika ujumbe wa Mungu katika mwanadamu wa leo nini? Au unasema kwa siasa na dini. Siasa ni nini? Unatenganisha hivi mwanadamu huyo kwa sasa. Sasa hizi mimi ni mwanadamu wa siasa. Sasa hizi mimi ni mwanadamu wa dini. Wapi na wapi? Ukiona wanafalsafa wapagani wale waliongelea a human person is a political being. Kwa maana yake ni mwanasiasa kwa asili. Is a social being. Ni mwanajamii. Hata kwenye familia yako na siasa yako. Kwenye familia kule kuna siasa kama watu hawajajua mnapanga budget, si siasa hii. Na leo tuamke saa fulani tunaenda kulima shamba fulani, ni siasa hii. Sasa utatenganishaje mwanadamu huyu na siasa? Kuna jamaa mmoja kwenye media hizi za hivi kufungua pale, yani kwa kweli heshima imepungua kabisa. Wale kwenye siasa kwenye maneno anasema kwamba tunataka kama siku ya Pentecoste kiongozi wa dini aseme Pentecoste ni nini? Itakusaidia nini wewe kama Pentecoste aendane na maisha yako? Sasa Pentecoste iko pale tunasoma, itakusaidia nini wewe katika maisha yako katika dunia hii? Haitakusaidia kuishi vizuri. Ninaposema kwamba kuwe na amani, ninapokutangazia uweze kutangaza amani, haki itendeke. Asili unachochea machafuko ambao si vizuri katika dunia hii. Na tunaona dunia ya leo vipaji tulivyo navyo tumeshavifunika. Ni sasa wazee wetu wa zamani. Wazee wa zamani wakina mama wale hawakuwa na viberiti. Ili ahifadhi moto wa kesho anaufunika na majivu kwa mtindo wake, na kwa kesho anauona moto. Anaufunua ule moto mpya unawaka. Unaenda mbele. Walitufundisha mengi. Wakati mwingine walituambia kwa miko. Wakati mwingine walitufundisha hivi. Tuliambiwa tuwaheshimu wakubwa. Leo tuheshimiane. Ukiona tuheshimiane, tukae chini. Kwa nini? Tumekosea. Ukiona mtu mkubwa anatukana na mtoto mdogo, sasa tumefika wapi? Kwa nini? Tukae chini, tutathmini vizuri kwa nini hivi. Ukiona kwenye vyombo vya habari huko
kwenye mitandao inatia huruma.